Besti yangu anaitwa Poze. Yo. Poze, unaweza taka kufanya collab na Poze? Ni handsome. Poze ule Willy Poze mmoja. Ah, anasema huyu Poze mwingine, huyu nimemwona hapa. Mzee udema amechoma. Una Poze yako hapa, bro, come. Wewe, uyu. Yo yo. Uno Willy Paul. Uno Poze bro. Willy Paul. Kunaji. Kuna Willy Paul na Willy Paul. Watu wakaangi venye wanakaa kwa TV. Okay. I'm not Willy Paul, my friend. Uni Junior Kabi. Young King. Young King. Young King. Una unakaa unaongea. Anaweza kiki ama hawezi? Kolabo ni uni msanii mnoma sana. Bro, unakaa Poze, unaongea kama Poze, unaimba kama Poze. Okay. Kuna siri. Na hii ni kitu real. Budangu alikuwa na almost 17 wife, unaona? So mama Poze, okay. Tulia. Budangu alikuwa na 17 wife, unaona? Au ni wenye saa mimi najua kuna wengine sijui, unaona? Na out of 17 kuna watoto 78 na mimi ndio last born, unaona? Na out of 78 najua 20. Sasa wengine sijui labda. Manze Poze namsikia tu. Lakini sijamfahamu kabisa, unaona? Kunaji hujamsikia bado? Jamaa sijamsikia kabisa ule. Haujui Poze kabisa? Nandi? Okay. Kiki bwana. Kulingana na mila yetu na mimi hivi kuongelelea mtu kama venye tunaongelea Chipukeezy hapa lazima uko hapo. Sasa unajua ingekuwa ni nzuri ni onoyo Poze juu. Una imagine uko na mandugu na madada 78 na unajua 20. Hata labda mimi na dating masizi wangu sometimes, unaona? You don't have to be accepted by everybody, Kiki. You don't have by the let me and tell that's you. That's why they picked me and out of all the people cause I stand by my word. Nikisema ni hivi sijali opinion yenu kama mpenda calligraph mimi simpendi simple da. Wewe. Ini ya China. Bro, yani unaimba ngoma za aina gani? I'm doing gospel. Unaimba gospel? Yeah. Sasa kuja tuonge. Hebu imba ngoma yako ya kwanza. Ya kwanza. Eh, nikueleze sasa hii. Tutaelewana tu sasa. Okay. Ngoma yako ya kwanza. Ngoma yangu ya kwanza inaenda hivi. Ate niko na daddy, niko na papa, na mwita papa. Anita sani kwa kesi toki ameni bamba ye na commanding ding. Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza. Hiyo ni ya Yesu. Hiyo ni ya Yesu. Unasikiaje? Hapa kwa matinti ndio sijaelewa. Ati na commanding ding ding. Unasikia na koma kwa Yesu kabisa. Unajua hakuna kitu baya uhang kwa Yesu. Kwa familia. Unajua Poze? Ati nina mpenzi huo. Ati ananipenda hiye. Niko na mupenzi. Ati stressi kando. Mina ye Yesu wangu never sitakuacha. Poze alianza hivi. Poze alianza hivi kabisa kabisa kabisa. Kabisa hivi. Okay. Unatoka gospel lini? Unawacha gospel lini tuambie saa hii. Sijamua kuacha gospel. Bro, but honestly, unaimba, wewe ni musician, ama wewe ni mtu anaimitate Willy Paul? Mimi, nafanya music, na music sijaanza juzi. Tuambia ujui Poze, bro, unajua Poze? Poze nimekuambia, nikumsikia, unaona? Lakini sikuangi concern about Poze, unaona? Okay. Mimi na concern watu wanasaidia my youth kama wewe. Kwanza hebu nisalimie, nilikuwa na handshake yako, naomba nisalimie. Nikunilamba, unanilamba, ndio utuzi Poze. Ndio Poze, anituzi kesho. Sitaki. Sitaki. Hiyo ni zeta bro. Hiyo ni zeta. Handshake. Hakuna. Kwanza wacha ni kuambie. Wewe uko na karakter ya Bahati na unaongea kama Willy Paul. Wewe ni mtu hatari sana. Sana.